Kilamba, niliamini kitendo cha kukutoa kwako na kukuleta hapa nyumbani, basi kuna kitu kitabadilika. Ila cha ajabu, sijiona mabadiliko yote yale. Ndugu yangu, kukaa hapa, kulia, sijui kugoma kula chakula, hivyo vyote vitu mrudisha mkeo. Ndio maana tunapambana usiku na mchana kuhakikisha Jasmine anarudi. Sasa ukiwa kwenye hali hii, hata sisi watu wako wa karibu unatukatisha tamaa. Inakupaswa wewe mwenyewe muhusika usimame imara kwenye wakati huu mgumu. Kwa ndugu wangu, nakuomba usilie. Nakuomba turudi dining ule chakula angalau hata kidogo. Kai, kinywa changu hakiwezi kuingiza chochote kwa sababu mimi sijui mko wangu huko aliko anakula nini. Mimi sijui mko wangu huko aliko kama yupo hai au amekufa. Lakini Kai, wewe unavuzani leo mimi. Nitamwambia nini baba? Nitamwambia nini baba Kai? Nini ambacho nitamwambia atanielewa? Kai, mimi nikwambie tu. Wanasema siku zote maumivu ya kiatu kinachobana anejua ni mvaaji, na uchungu wa kitanda chenye kunguni anejua ni mlalaji. Kai, mwili wangu umekufa ganzi kabisa. Kinywa changu kinahitaji kutamka tu mke wangu. Lakini Kai, hata masikio yangu yanahitaji kusikia sauti yake. Nimekuwa yatima kwa muda mfupi. Nimekuwa mnyonge. Kai, hakuna kitu ambacho utakichoma kwenye mwili wangu nikasikia maumivu. Lakini Kai, Kilamba, usilie. Mwanaume upaswi kuruhusu chozi lidondoke mbele yako. Mwanaume lazima ulie kama simba. Lia ndani ya moyo wako. Unakumbuka kipindi kile napitia magumu mimi na Zoo? Ulinipa kauli gani? Uliniambia kuwa mwanaume ni simba. Anawinda popote pale. Kwa hiyo naomba na mimi nikushauri sasa. Ndugu yangu, upaswi kukata tamaa. Upasi kuogopa chochote kile. Kwa hiyo naomba nikusii ndugu yangu. Wewe ni kidume. Kaza. Wewe ni mwanaume. Jasiri achia siri. Kaza. Kaibe, kaibe, kaibe. Kaibe, kaibe, kaibe. Kaibe. How come mke wa Kilamba ametoka ghafla kwenye mazingira ya kutatanisha? Hii inawezekana vipi? Na kwa nini atekwe yeye? Why? Anyway, hii hali sio kawaida. Hali ni mbaya sana. Na kwa namna yoyote ile, Mr. Tasha pia yupo hatarini kutekwa. Nitafanya vipi ni nusuru ili janga kutokea? Hapa chanzo wa haya yote kutokea ni Zatiti. Yes.
za titi ndo sosu wa kila kitu. Salama. Kuna habari gani? Ah, bosi. Kwanza samahani sana. Ile kazi uliyotutuma hatujaifanikisha. Hivi nyinyi mnajitambua kweli? Mnajua majukumu yenu kweli? Mimi nawalipa fedha nyingi sana kwa ajili ya kukamilisha hilo swala. Lakini mwisho wa siku mnaenda mnauza sura huko mnarudi. Bosi, hatujakamilisha swala lako kirahisi tu. Bosi, tumezunguka kila pande. Kila kona anaijua wewe. Na hata hivyo tumefika mpaka nyumbani kwake. Hatujafanikiwa kumkuta. Akili zenu ziko sawa? Yaani mnashindwa kukipata hiki kipochi manyoya? Kweli? Hivi, unakuwa na huruma kweli na fedha ambazo unazitumia mimi? Mnajua natumia pesa kiasi gani katika hii mission? Hamna huruma hata kidogo. Ina maana na waamini, mnashindwa kuniaminisha kwa nini nimewaamini? Mambo gani mnaniletea haya? Mnajua na uchungu kiasi gani na mwanamke wangu? Au mnahisi mimi nacheza? Hizi mission ambazo tunazipanga mnahisi mimi nacheza, si ndio? Mnanikosea sana. Mnanikosea sana. Hamjui tu. Thank you.
Nyie nafikiri kazi imeshindwa hiyo. Niliwaamini sana. Lakini hamna chochote ambacho mnakifanya. Mimi natumia fedha nyingi sana kuhakikisha kwamba furaha yangu inarudi. Lakini mwisho wa siku mnaniangusha. Hiki kipochi manyoya ndio kinawaumiza kichwa nyie. Hiki. Eh? Kina ujanja gani hiki kipochi manyoya hiki? How scared me no, how scared. How scared me no, how scared. Hello. Hello, habari yako kaka? Safi, kwema. Kwema. Sorry kwa usumbufu kwa kukupigia usiku huu. Ila kwa na jukumu zito ambalo kwa nataka nikupe. Ni jukumu gani hilo unalotaka unipe? Kuna namba nilikuwa nataka uitrack. Kaka. Acha wivu bwana. Yaani ndoa yako bado changa, unakuwa na wivu hivyo. Unataka umtrack shemeji umsikilize mazungumzo yako? Amna kaka. Hiyo namba ambayo unataka uitrack haihusiani na ndoa yangu. Basa, haina shida. Nitakusaidia katika hilo. Sawa kaka, nakutegemea. Na kutumia sasa hivi hapo. As soon as possible. Sania. Hello. Habari? Salama. Sasa nimekupigia ili kukukumbusha kuhusiana na ile mission ambayo tuliipanga. Ndio nakusikiliza. Nafikiri hivi vibwengo vyangu tayari vimeshakoa damu. Vimeshindwa kufanya kazi ambayo nimewaassign. Sasa basi nahitaji ufanye kama vile tulivyozungumza. Sawa, nakusikiliza. Sio unanisikiliza. Tuliongea vizuri sana kuhusiana na hii mission ya kumteka huyu bwana. Ulisema kwamba utanisaidia na kuna kiasi cha pesa ambacho ulikihitaji. Na mimi nilikuambia kwamba nipo tayari kukupatia pesa yote ambayo unahitaji. Ili mradi tu hiki kipochi manyoya kiingie katika mikono yangu. Sasa Chiku, mimi unajua kabisa nampenda Mr. Tasha. Alafu swala la kumteka mimi siwezi. Sania, mimi nafikiri tulishazungumza hilo na uliniambia unahitaji fedha. Nikasema nipo tayari kukupa fedha yoyote ambayo unataka. Tumeshakubaliana, kwa nini unaniletea ugumu tena? Sawa, lakini kumteka sio njia nzuri. Na nahisi hiyo utamuumiza. Nimekuambia hatoweza kuumizwa. Sijui umeelewa. Mimi ninachohitaji, akishafika kwenye maya yangu lazima nimpe onyo. Anarudi kwako, mke wangu anarudi kwangu. Shida iko wapi hapo? Kama ni hivyo sawa, mimi nitafanya hiyo kazi yako. Hey, tumekubaliana hivyo. Sasa nashangaa tena unaleta ugumu. Kwa nini unakuwa mbabaifu Sania? Hello darling, vipi umeshalala? Hapana Tasha wangu. Sijalala. Na kuwaza wewe tu na natamani nikuone kila wakati. Zatiti. Hata mimi akili yangu na kuwaza wewe tu. Yaani kila nikikaa moyo wangu nasikia unadunda jina lako. Zatiti. Nakupenda sana kipenzi cha moyo wangu. Kweli Mr. Tasha unanipenda? Zatiti. Naomba uamini kwamba mimi nakupenda sana.
kwa sababu wewe ndio mwanamke ambaye umefanikiwa kuuteka moyo wangu, akili yangu na hisia zangu pia. Nakupenda sana Zatiti. Nakupenda pia Mr. Tasha wangu, lakini haya mambo yanayoendelea yananipa mashaka sana juu ya mahusiano yetu pamoja na usalama wako kipenzi. kitu kikubwa Zatiti, upasu kuwa na shaka, kwa sababu mimi ni guardian wako. Nitakulinda popote pale utakapokwenda, na sitaruhusu mtu yeyote yule akusogelee kwa ajili ya ubaya wote yule. Nitakuwa mlinzi wako kuanzia sasa mpaka baadaye. Lakini pia jambo lolote ambalo Mungu akishapanga, hakuna binadamu anaweza kulipangua. Confirm kun akisema kuwa inakuwa. Kwa hiyo mimi na wewe ni mke na mume. Lazima tutakuja kuoana. Usijali katika hilo. Nimefurahi kusikia hivyo. Nakupenda sana Mr. Tasha. Nakupenda pia Zatiti. Naomba uwe na usiku mwema. Uwe na njozi njema pia. Na kwako pia kipenzi. Asante. Sasa jesha kwa usiku, usio bwana. Muona hadi dakika hiyo upo hapo unawaza, sio unawaza nini bi mkubwa? Usio bwana. Wewe utakuwa sasa hivi unge chumbani ukalale. Sio kwa usiku uje mdashi. Kibendo mwanangu. Mimi sasa hivi hata usingizi wenyewe hautoki. Sina kabisa usingizi. Unajua Kendi kweli ni mkorofi. Sana tu. Ana mambo chungu nzima. Ya ovyo. Lakini mimi nikiwa kama mzazi, tumbo alilolala Kendi aliwezi likapoa hata siku moja. Na usichokijua ni kwamba tikitibovu liko shambani kwangu. Mimi Kendi nitampa nani? Nitamwachia nani? Nilishakaa naye hapa, nilishamzoea. Ni wa kwangu hata kama ni mbovu. Leo hii ameondoka, sijui alikoenda ni wapi. Sijui yupo kwa nani. Hivi kwa unafikiri nitalala nitatulia kweli? Inawezekana? Nisikilize. Unajua Gandi kashakuwa mtu mzima, unajua mimi kwa boss sio bwana. Ana gari le mamu sio kama ajielewi. Kendi amepata kichenje dakika mwisho na ndukata. Eh? Afu dakika mwisho kwamba tayari ushamsamea, amekuja hapa ameomba msamaha, msamee. Kashaishi sana dakika mwisho, mazingira yote yamekaa fresh. Au sio bwana? Dakika mwisho yeye mwenyewe kapata kichenji kajichenga, kasha tukataa. Nasoma la moyo ujue bi mkubwa. Hii mara pili ujue kashapata kichenji katukataa. Kwa hiyo yule anaona hela kwake ndo kila kitu. Nikwambia tu yeye atatumia kichenji chake atarudi tena hapa. Achana naye usimfikirie. Ni vigumu, sio rahisi kama hivyo unavyodhani. Ila itabidi tu nijilazimishe. Ila najisikia vibaya kwa sababu nishamzoea. Pamoja na kelele tunapigizana, lakini alishakaa nyumbani akatulia. Sasa hivi leo mimi najua yupo wapi. Mkubwa na mwaza mtu ambaye mwenyewe ana akili zake timamu, rafiki yangu na maisha yake. Tabata bwana atakaa naye, tuachana naye mkubwa mtoto wa kike. Enda kalale, ingia ndani.
isikovu pongejera omivu na kosara jaribu kufosi fura inanumiza kidomo machoni mwa tosilinzi tolo na yo kutendwa na tendwa kuacha na shingwa ndo inanumiza roho. Inanumiza roho. Inanumiza moyo. Inanumiza. Hatima yendo yetu. Hatima.